Ni ikulu ya Chamwino jijini Dodoma ambapo hafla ya uapisho wa viongozi wa teule imefanyika hapo ambapo viongozi mbalimbali wa kitaifa wamekuwa sehemu ya waliohudhuria hafla hiyo. Mimi Geoffrey Mizengo Pinda, mimi Ridhiwani Jakaya Kikwete, mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma, mimi Caroline Ignatius Nombo, mimi Agnes Kisaka Meena na hapa kwamba itaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Hatua hii ni kufuatia orodha ya majina ya walioteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan iliyotoka Februari 26 ikiwa kama sehemu ya mabadiliko ya kawaida ya kiutendaji kwa serikali. Viapo hivyo vimehusisha mawaziri, naibu waziri, makatibu pamoja na wakurugenzi. Wengi wamekuwa na maoni tofauti juu ya mabadiliko haya, lakini kubwa zaidi wamekosoa aina ya panga pangua iliyofanyika kwamba umetolewa watu muhimu katika ngazi mbalimbali. Rais Samia anasema hatua aliyoifanya imezingatia na kwamba ni lazima pawepo mabadiliko. Mabadiliko haya ni ya kawaida katika kuimarisha utendaji ndani ya serikali, na mtaona kwamba ngazi iliyopata mabadiliko makubwa ni ngazi ya makatibu wakuu. Na lengo ni kuweka nguvu mpya ili tuende kwa ile kasi ambayo tunataka tuende. Na tumejitahidi kunyofoa katika maeneo mlioko, kujaza nafasi hizo, tukijua kwamba kila mtu anaelewa eneo lake alilopo. Moja ya sababu iliyomfanya Rais Samia kufanya panga pangua ya safu ya wasaidizi wake ni malumbano yaliyokita mizizi katika ofisi wanazotumikia viongozi hao, licha ya kutoa onyo mara kwa mara, lakini sasa anasema hili ni onyo la mwisho. Lakini pia nishukuru waliokuja kutunga mkono kwenye shughuli hii wote kwa ujumla wao, na washukuru sana. Nianze na pongezi kwa walio hapa, walioteuliwa ambao hawakuwapa lakini wamekula kiapo cha maadili. Niwapongeze kwa imani hiyo ambao tumeonelea tuwape tuendelee kufanya kazi na nyinyi. Ni mabadiliko madogo katika ngazi ya juu. Kwa upande wa mawaziri nadhani tumedondosha moja tu, na nilidhani kwamba lile jeshi lililopo ningekwenda nalo mpaka tuvuke ule mwamba wa kuingia upande wa pili. Lakini katika safari ajali zinatokea, mwingine anajikwaa anaanguka, basi ndo hali hiyo. Sasa ulega umechukua nafasi hiyo. Nikuombe sana ule ugomvi wangu mimi nanyi, nenda kaumalize, kafanyeni kazi, tuone upande wa mifugo na sekta ya uvuvi inafanya kazi na inanyanyuka. Na kuamini na nadhani utaweza. Kama wakati ule ulikuwa hufanyi, kwamba ulikuwa chini ya mtu, sasa utaonekana kama unafanya, ulikuwa chini ya mtu, au nawe ni kama wale. Tutaona. Nafasi bado, safari bado ni ndefu, tuna miaka miwili mbele yetu. Kwa hiyo ni kuombe sana ukafanye ile kazi. Asia Gamba, Mwanzo TV.